Konji Mheshimiwa Manyata, Embu County. Huyu ni kijana mzuri saa ingine, na saa ingine ni kijana mbaya, lakini ni kijana mzuri. Na asalimia rais. baba wetu wa Nairobi County, ambaye pia ni chairman wa trade, Mheshimiwa Gakuya. Mheshimiwa Koimburi, mheshimiwa wetu wa Juja, Kiambu County, ambaye tumepumzisha pia baba yake siku ya Jumanne. Aya, naambiwa huyu ndiye ataongea kwa niaba ya timu Nairobi. Mheshimiwa Mwago, mheshimiwa wetu wa CBD Starehe. Mheshimiwa Irene Nyakerario Mayaka, mheshimiwa wetu wa committee ya ICT, ambaye chairman wake ni KJ. Senator Alex Alan Chesang Transoia. Mheshimiwa wetu wa Madhare, mheshimiwa Anthony Oluoch. Mheshimiwa wetu wa Embakasi West, mheshimiwa Mwenje, ambaye pia kwao nyumbani ni hapa Muranga. Mheshimiwa Kingara, mheshimiwa wetu wa Ruiru, Kiambu. Kairetu Gaito, Mothoni wa Marubu, mheshimiwa wetu women rep wa Lamu County. Mheshimiwa Kivasu from Boni, Machakos County. Makueni, sorry. Anthony Kibagendi, Kitutu Church South. Mheshimiwa Mpuru Aburi, mheshimiwa wetu wa Tigania East. Haya, mheshimiwa Jalango, mheshimiwa Langata constituency, Langata 1. Mheshimiwa Gedhua Mashukuru wa uko kwetu Kabe.